Nikapatana na mabasi kama 100. Nikaangalia moja ni Nareda High School. Ingine hapo nikaona ni Kisumu High. Ingine hapo sijui Kodere Boys. Ingine hapo nikaona Homa Bay Girls. Ingine hapo nikaona Siaya High School. Nikashitwa, kwani kuna drama festival hapa kwetu? Nikaulizia. Nikaambiwa hakuna drama. Drama bado. Nikauliza iko michezo? Michezo hakuna. Nini inaendelea mahii masipasi yote ya mashule? Nikaambiwa iko mkutano inaitwa Kuzimio ya kurusha mawe kule Nyeri. Ile watu wa kurusha mawe ati wanakuja waseme kuna mkutano ya watu wa Mount Kenya. Wameweka tent, wameleta mabasi mingi. Sasa mimi nikauliza, mbona ulete watu wa huko bali na unahadaa wa Kenya huko na mkutano hapa wa Mount Kenya? Hawa watu wamejua hakuna wafuasi wao katika hapa mlima. Na kwa sababu wamejua hiyo maneno, sasa wanajaribu ati wakikuja mikutano wanaleta watu. Ati ionekana iko na watu. Na wamefunzwa kupiga makofi. Sasa wanajaribu kupiga makofi, lakini mkutano hakuna mtu ya hapa. Na mimi nikeuliza Inoro na Kameme, eteni hiyo Kuzimio hiyo inaibiwa ya Nyeri. Eda uhoji mtu na hii lugha tunaongea ya hapa kwetu. Umuulize kohana hata ya. Aki ya nani hiyo mtu atakutupia mawe. Juu weki hawajui kohana hata ilikuzewa nini. Na hawajui hata salamu za hapa kwetu. So kama unafanya mkutano ya Mount Kenya, useme ni ya Mount Kenya, fanya na watu ya Mount Kenya.